How many men were involved in this raping? Wakatura wanabaka. So wakikamata wakukai kwenye gari, kwenye gari walikuwa wanakaa kama sita, wakati mwingine wamo hata wanane. Sasa wakishafika pale wengine wanashuka. Mmoja anasema mimi leo lazima nikubake. How many times you were raped? Mimi kweli ilikuwa ni mara mbili. Nikao nimeogopa sasa kwenda hata pale, nikao naanza kuokota kuni naenda kuuza. Ndio watu wa mgodi wakaanza kutuita, wakatuhoji, tulivyotoa vielelezo, wakaona ni kweli tunatendewa hivyo. Baadaye ndio wakatuita kutuambia kwamba wanatupatia mkono wa pole. Hii ni mikataba baada ya ile ambayo tuliandikiana baada ya mgodi kuwa ametuita. What did you think about this compensation? Hata mimi niliona haitoshi kwa sababu waliniambia ni pole wananipa. Sasa mimi nilidhania baadaye wanaweza wakanipa hela nyingine ya kutumia. Kumbe ikawa hiyo pole ndio mwisho wao hivyo hivyo.